Chepnyatich ambaye pia alikuwa ameibuka bingwa wa mbio za mita 10,000 za idara ya magereza aliwalemea wapinzani wake kwa muda dakika 31. Chepnyatich amesema anatumia mbio hizo kuimarisha kasi yake katika kutetea ubingwa wake jijini Oregon, Marekani. Bingwa wa zamani Alice Aprot alirejea baada ya likizo ya uzazi, amemaliza katika nafasi ya pili kwa dakika 32.2. Naye Judy Komen wa jeshi akambulia nafasi ya tatu kwa muda wa dakika 32.6. Wanariadha kutoka jeshi wametawala mashindano ya ndani ya uwanja. Priscilla Tabunda akinyakua taji ya kuruka mapana maarufu kama long jump kwa kuruka umbali wa mita 5.48, wakati Matthew Sawe akihifadhi taji ya wanaume katika shindano la high jump akiruka kimo cha mita 2.12. Mashindano hayo ya siku tatu yatatumika na chama cha riadha nchini Kenya kwa kuimarisha maandalizi ya bara Afrika kati ya Juni tarehe 8 na Juni tarehe 12 nchini Mauritius. Cha wakili Henry Wanyundi kaunti ya Kakamega kiligaragazwa wakati wanafunzi walikuwa katika likizo ndefu. Lengo kuu ya kiputo hicho ilikuwa ni kukuza talanta za mashinani. Timu mashuhuri kama vile Mumias United, Spider FC, Matawa FC, Musango FC, Youngster FC zilishiriki kiputo hicho. Finali zilikutanisha mibabe Mumias United chini ya mkufunzi Ahmed Dwaresh ambao walizipiga dhidi ya Musango FC, Ngarambe ambayo ilishika kasi licha kuwa hali ya anga ilikuwa ikitatiza. Mumias United walitangulia kuramba kimya kunako kipindi cha kwanza, huku Musango wakijihisi nyumbani na kurejesha bao hilo kutokana na ikabu iliyochwanjwa wakati walala salama. Matuta penati yaliamua ni nani jogo wa kipute hicho, huku wachezaji wote wakicheka na wavu, lakini Mumias United walizidi Musango kwa kupachika wavuni matuta 7, huku Musango nao wakicheka na wavu mara 6 pekee. Baada ya mechi, mkufunzi wa Mumias United Ahmed Dwaresh alitoa wosia wake, huku akihimiza vijana wake haswa kwenye vipute vya mashinani na pia akawapongeza, manake ilikuwa mara ya kwanza kushiriki kipute hicho. Mara ya kwanza kucheza tournament hapa Matawa, na sijai cheza Matawa hapa tournament yote, na maybe nilikuwa nacheza mimi mwenyewe, lakini kwa saizi nimeleta mtoto wangu amecheza match. Na tulianza kwa group stage, hatujai shindwa game yote, tumedraw mbili toka tumeanza, tumekuja semifinali, quarter tumeshinda 3-1, tumeingia semi tumedraw, tumeenda mapenalty tumeshinda 5-4, na leo pia vile vile Mwenyezi Mungu amejalia, yote ilikuwa mpango wake. Henry Wanyundi ni mfadhili mkuu wa kipute hicho na alisihi vijana kutumia muda wao wa ziada vizuri, haswa pia kuepuka na masuala ya mihadarati. Lengo haswa ya kuwa na hii tournament sio na mambo na siasa tu. Sisi tunataka kuanza kutembea na vijana ambao wako na talanta tofauti. Iwe ni kwa mpira, iwe ni kwa igizaji na talanta zingine tofauti tofauti. Kwa hivyo tumeanza na mpira vile umeona, na tutaendelea na mpira pia na michezo ingine tofauti tofauti, iwe ni tiboli, iwe ni riadha, na ni ya jinsia zote, sio